vita ya ufungaji, vita kugombania kiatu cha ufungaji bora ligi kuu ya soka Tanzania bara imeendelea kushika hatia, lakini vita hii kama kawaida kwa misimu mitatu mfululizo sasa imekuwa ni vita ambayo inawahusisha viungo, ushambuliaji pamoja na washambuliaji asilia. Kwa sasa hivi kwenye ligi ya soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2025 2026 tumeona kinyang'anyiro cha ufungaji bora pale juu kikiwa kwa kiungo wa Azam FC Faisal Salum ama Feitoto, lakini pia washambuliaji wengine ambao wamekuwa wakichuana naye kiungo huyu ni kama Prince Dube ambaye anatokea Young Africans, lakini mara kadhaa pia tumemshuhudia mshambuliaji wa Namungo Fabrice Ngoi Wangoi akiwa na challenge pia naye kugombania kiatu hichi, lakini pia kuna washambuliaji wengine ambao wamekuwa wakifunga pia magoli haya na wamekuwa katika chati hizo za ufungaji bora, mtu kama Depo ana magoli 7 Young Africans, Selemani Mwalimu ana magoli 7 kutokea Simba Sports Club na wachezaji wengine ambao wanafuatia hapa. Sasa swali ambalo limekuwa likizua mjadala ni je, ligi yetu imekuwa haina wafungaji wengi ama washambuliaji wa asilia ambao wamekuwa wana uwezo ambao wangeweza kutoa ushindani katika nafasi za juu tofauti na hawa viungo washambuliaji ambao katika misimu mitatu mfululizo iliyopita tumeshuhudia ndio wao wakiwa katika top za ufungaji wa kutafuta kiatu cha dhahabu cha ligi ya soka Tanzania bara, kwa sababu ukiangalia mara ya mwisho mfungaji bora ligi ya Tanzania bara, ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League kutoa mfungaji bora ilikuwa ni msimu wa mwaka 2021 2022, mahali ambapo kiatu cha ufungaji bora kilichukuliwa na mshambuliaji wa Geita Gold George Mpole ambaye katika msimu huo alifanikiwa kufunga magoli 17 akifuatiwa na nyota ama mshambuliaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa anachuana naye katika mchuano mkali msimu huo, ambapo yeye alimaliza nafasi ya pili akiwa na magoli 16. Sasa msimu ambao ulifuatia wa mwaka 2022 2023 bato pia liliendelea kuwa kali kati ya Fiston Mayele na Saidon Tibazonkiza kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club ambaye mpaka msimu unamalizika kiungo huyo alishare ile golden boot na Fiston Mayele kwa kufungana, wote wakifungana kwa kufunga magoli 17 kwa 17. Baada ya msimu huo Mayele aliondoka kama wengi mnakumbuka, lakini ligi ya msimu wa mwaka 2023 2024 tukashuhudia bato nyingine kubwa ya viungo wa ushambuliaji katika chati zile za juu za ufungaji bora. Hapo alikuwepo Stefan Aziz Ki wa Young Africans, lakini pia Azam alikuwepo Faisal Salum ambaye amekeep up ile consistency kwa misimu mitatu yote ambayo amekuwepo Azam, na msimu huo tunafahamu mfungaji bora wa ligi alikuwa ni Aziz Ki, kiungo mshambuliaji wa Young Africans ambaye alifunga magoli zaidi ya 21 katika ligi msimu huo wa 2023 2024, huku Faisal Salum yeye akifunga magoli 19 akiwa na assist zake 7. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa msimu wa pili mfululizo ligi kuu ya soka Tanzania bara ilitoa kiungo kama mfungaji bora kwenye chati za wafungaji wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Unabaki unajiuliza washambuliaji walikuwa wapi? Walikuwepo lakini hawakuwa na makali mbele ya viungo wa ushambuliaji. Msimu mwaka 2024 2025 tena kwa mara ya tatu mfululizo ligi kuu ya soka Tanzania bara ikatoa top scorer ambaye ni kiungo na huyo alikuwa ni kiungo wa Simba Jean Charles Ahoua ambaye alifunga magoli 16 kwenye ligi akifuatiwa na mshambuliaji Clement Mzize wa Young Africans ambaye alimaliza msimu ule akiwa na magoli 14. Kwa hiyo kwa misimu mitatu mfululizo unaweza kuiona ligi kuu ya soka Tanzania bara washambuliaji wamekuwa wakipigwa bao na viungo. Viungo ndio wamekuwa wakiwa wanamaliza katika nafasi za juu kwenye chati zile za ufungaji bora. Alianza Saido akafuata Aziz Ki, lakini akaja Jean Charles Ahoua, na msimu huu sasa wa mwaka 2025-26 tunamwona Faisal Salum
ameibuka katika wanaowania kiatu cha ufungaji bora, akifunga magoli 10 mpaka sasa hivi kwenye zaidi ya michezo 21 ambayo ameichezea Azam FC, na nyuma yake kwa mbali anamnyemelea Prince Mpumelelo Dube, mshambuliaji wa Young Africans ambaye ana magoli 9 mpaka sasa hivi. Ni bato ambayo tunasubiri kuona, je, utatokea msimu wa 4 mfululizo ambapo kiatu cha ufungaji bora kitakwenda kwa kiungo ambaye ni Faisal Salum ambaye ana magoli 10, ama washambuliaji watapindua meza? Prince Dube anaweza kapindua meza, ni Depu wa Young Africans anaweza kapindua meza, ni Fabrice Ngoi wa Ngoi wa Namungo anaweza kapindua meza, ama ni mshambuliaji Selemani Mwalimu anaweza kapindua meza ya washambuliaji kuchukua kiatu cha ufungaji bora msimu huu wa mwaka 2025 2026. Kwa hiyo ni bato ambayo inasubiriwa kuona, lakini pongezi kubwa sana kwa Faisal Salum kwa sababu amekuwa ni mchezaji wa Kitanzania ambaye licha kucheza eneo la kiungo, lakini amekuwa na consistency kubwa sana ya kufunga magoli kwenye timu yake ya Azam FC. Msimu wa mwaka juzi nimekwambia alifunga magoli 19, lakini mwaka jana alihusika kwenye magoli 13 ambayo yalihusika kwenye zaidi ya magoli 15 ya Azam kwenye ligi, akifunga magoli 4 lakini pia akichangia asisti 13, akiwa na mchango wa magoli akiwa na mchango wa zaidi magoli 16 kwenye ligi ya msimu uliopita. Kwa hiyo namba zake zimekuwa zikishoot ya after ya, hasa tangu amejiunga na Azam akitokea Young Africans. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado naamini anaweza kawapa challenge washambuliaji ambao wanashindana naye kwenye bato ya ufungaji bora kwa sababu ya fomu alionayo, lakini uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi nyingi kwa wachezaji wengine ambao wanacheza nao Azam. Kwa sasa hivi mpaka nikukumbushe tu, kwa sasa hivi katika kikosi cha Azam, Faisal Salum ama kwenye ligi kuu kwa ujumla ndio mchezaji mwenye assist nyingi, lakini pia ndio mchezaji mwenye magoli mengi. Ana assist 8 kwenye ligi, lakini amefunga magoli 10. Kwa hiyo ndio mchezaji mwenye goal contribution kubwa kuliko wachezaji wote wanaocheza ligi ya soka Tanzania bara kwa msimu huu wa mwaka 2025 2026. Huyo ndio Faisal Salum akiwa katika kiwango bora sana msimu huu na matajiri wa Chamazi Azam FC. Bana, jina langu mimi ni Shabel Daniel, endelea kufuatilia vipindi vyetu, na hii ilikuwa ni The Golden Boot ya Anuari TV.